Ninawashukuru sana wasanii. Kweli nimejisikia raha. Unapomuona Alikiba amekaa pamoja na nani? Na nani? Mbona mnalitao jina nani? Ehe, wamekaa pamoja. Unaiona nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini unapomuona Harmonize aliyemkimbia Diamond leo anamsifia kwa hadharani. Huu ndio Utanzania ninaoutaka. Ninawashukuru sana wasanii. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuendelea kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kaeni. Ninafahamu, nina deni kubwa kwa wasanii. Ni kuhusu kuhamisha shughuli za wasanii kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Naita kosota. Imesota mno huko. Nimeshaagiza waziri mkuu. Ameshaniletea barua, nimesha sign. Nimeshamwagiza chief secretary pamoja na viongozi wengine walete instrument ya kubadilisha. Na nataka niwaahidi wasanii. Leo ni Jumapili au Jumatatu? Jumapili. Kabla haijafika Jumapili inayofuata, haya yote nitakuwa nimeshamaliza, nitakuwa nimeshasaini. Nataka chombo hiki cha kuwasimamia wasanii. Mheshimiwa Mwakembe nafikiri yuko hapa. Ndio. Nataka kabla hujaenda kuchukua fomu kule kwenu, uje uchukue barua nitakayokuwa nimeisaini kwa kuhamisha shughuli za kosota kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda kwenye wizara yako, ili hawa vijana waweze kufaidika na usanii wao. Wameteseka siku nyingi, hawawezi wakaendelea kuteseka ndani ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na waziri wa viwanda na biashara yuko hapa, naibu wake. Haya, hiyo kosota muisahau huko, imesota mno, inahamia kwenye wizara ya habari, jana na korokoto zingine zote zilizoko huko. Kwa hiyo ninawashukuru. Na mimi nataka niwaambie, kaeni tu. Mimi ni shabiki wenu mno Nyimbo. Huwa nazisikiliza vizuri. Nyimbo ni burudani. Huwa nafurahi, na nataka niwaambie nafurahi na nafuatilia kweli sana. Ni nyimbo za Nandi, sijui za nani, Chuchu. Ah, unajua Wasukuma wajui kuzungumza Zuchu, mnisamehe. Wasanii oye. Lakini ukweli mmeitangaza Tanzania. Endeleeni, msikate tamaa. Tuko pamoja na ninyi. Endeleeni kukinadi Chama cha Mapinduzi. Nataka kuhakikishia